Ukitaka kuamoka, maswali uko nayo mingi. Ukitaka kuamoka, mbwaki. Unaanzianga Kibera line 7. Unaona line 7? Huko ni kwa mamblaina mbaya sana. Uwezi hesabu mamblaina wakaisha. Upiti, ukitaka kuamoka tu, anzia Kibera. Line 7. Mbwaki ni mbaya sana. Ukitoka hapo kuja Bangala, hata si Bangala, kuja Gelare. Uchafua huko kwote ufagie. Utakuwa blender number 2. Blender number 1 Kibera. Blender number 2 Mathare. Mathare una chizi kwanza. Alafu unaenda unadungwa ile na ile dawa ya ng'ombe. Tu kinakuwa kikubwa sindano tu unadungwa hiyo na chizi, alafu chizi inaisha. Uchizi ikiisha enda Dandora. Utakutana na wasema wama bunde. Kwekea bunde hivi. Wanashina na huu msembo na wagopi. Bunde. Mbua kini. Umezoea vitu zote mpaka mabunde, mavisu, manini na nini kila kitu. Ukitoka Dandora. Kuja Bangala. Iyo ni step 3. Mbua kini number 3. Umesikia? Mushefa? Ondoa wewe. Sasa, umetoka Bangala. Usiende Huruma. Nasikianga Huruma ni kwa Wakamba. Wakamba wako na kamoti. Wanakuroga huko Huruma, unabaki ukihurumiwa. Wakamba wanakuroga Huruma, unabaki ukihurumiwa. Sasa kutoka Bangala, urudi tena waende Baba Ndogo, Kwisha. Step 4. Baba Ndogo. Kuna wajaka huko wamezoea mabunde na kunyamba mtu wangu naekewa na panga. Ukiwekewa wewe wezi nyamba. Lazima mtu muoga tu. Ukitaka kujua mtu muoga utajua tu. Unatoanga panga hivi ananyamba. Lakini saa huu msee ametolewa panga, ashatolewa panga, akakatwa nazo bunde, ameekelewa bado hata asa. Hata kama ni dingo na zino, na huu mseni wa wapi. Na amenyamaza tu umemwekea bunde hapa. Unamperemba kama amesimama. Amesimama. Kuamoka ya mwisho number 5. Kuja Mwioko. Apana, si Mwioko. Mwioko ni ya mwisho. Kuja 44, 45, Githurai 44, 45. Huko sasa ndiyo mablena wameja. Hata prezo akiingia hivi. Alafu sasa prezo ashapita vu. Amemalizana nao. Atupangwingi wanabaki hapo wameparara na kierere mingi huko 44 na 45. Sasa watu wametulia na Mwioko. Ukitaka kuomoka kuja Mwioko. Unaomokea na ndio maana inaitangwa Hope. Hope Town. Mshepa kwani usikanishi? Naongea peke yangu. Chizi wewe. Wenda huko. Wacha mbua kini. Za the more hizo zangu zina grow. Zaidi. Zina wakanga moto. Baroro anachekanga. Akiniona saa hii. Anacheka next. Mpaka next week inaisha. Week inaisha akicheka. Kolonda yengu. Ukitaka kuomoka kuja Mwioko. Inaitwa Hope Town. Hope. Hope inamaanisha. Uko na hope. Sichomoke Kibera ukute Mwioko uomokee huko. Lakini kama umezoea panga, umeonyongwa, umeperembwa, viatu zimeenda, manguo zote zimeenda, marurumu, chalini aje. Kuja Mwioko sasa. Wasee wa Mwioko wametulia tu, hawana maneno. Watakuroga. Yes. Hata biashara haiendi. Wewe niko shooting nyang'ao wewe. Muluya kuja. Kuja hapa wewe. Unashindanga umevaa overall kila siku. Kuja karibu sana. Mheshimiwa. Sasa huyu Muluya naye anatengenezanga magari. Huyu anaingianga chini ya huko chini rungu. Rungu. Alafu anamkausha do. Sasa unashindwa huyu Muluya naye ametoka wapi? Kakamega Busia wapi? Unaitangwa wapi? Huko. Huko ni Kakamega. Kakameka, sumesikia na Muluya. Muluya na Mukamba, wezi kosa kusikia. Musabere na ye.
Songe kiswahili yake sapere. Kiswahili. Kurwe. Ebu wala kumalai sana. Kumalai sana. Umulalai ndio ni? Umbuaki ni? Umblena? Sasa hizo ndio gani? Hizo ndio. Wewe nikuulize, ulianza kuingia chini ya gari mwaka gani? Na unaingiaanga ukifanya nini huko chini ya rungu? Kama mende? Nikitengeneza gari. Ukitengeneza songea na Kiruya? Naomba mutuka. Naomba mutuka. Hiyo ndio ha? Naomba mutuka. Naomba mutuka. Niko ni gari sasa mutuka. Mutuka. Kutengeneza na wewe unaingiaanga chini ya gari kama mende huko. Ndio inaitwa? Naomba mutuka. Naomba mutuka. Na mbona Waluya wanapenda mukombero? Mukombero itengeneze humu. Imetoka Ukambani. Mbona Waluya wanataka kunyang'anya Wakamba mukombero? Inafanya sehemu inakusemu. Nguvu. Kwani huwezi cheza ligi bila kucheza kukula mukombero? Unaongeza na kanjugu kidogo. Kanjugu kidogo. Na unachanganya. Ukichanganya utasikia vile unjeza. Manduru. Napiga ile pulu tulikuwa tunacheza mashujaa hey, 20 centuries 20 centuries ndio walikuwa tunacheza anga mababu zetu walikuwa wanatumianga mkombero na hakukuanga na njaa mvua ilikuwa mingi na chakula lakini venye mliacha traditional sijui mlienda mlienda kwa wapi muliparara kuacha traditional muliparara sisi mahindi inatafutwa na digital sijui konoko ama ni nini. Sasa, wae mulua? Usiangalia kamera sana. Hii maji inezaaribika. Inezaaribika. Unajua hii ni kama kuangalia ile kitu. Ile kitu mulua anaangaliaga. Alienda Ukambani. Mulua alienda Ukambani, akakuta mkamba akona kila kitu. Uwashendu, mamu, kombero, njugu na nini na nini. Sasa, wewe mudaba. Mimi nataka uniletee gari nitengeneze. Nikutengeneze kuletea gari ya mkumbili ama. Mimi mwenyewe sina gari, mtokani. Utanitengeneza mguu? Eh? Mguu utanitengeneza ndio hizi hapa. Ai. Toka uende. Ngoja, anavaa kiatu namba ngapi? Kai, hii huu jamaa ako na mguu mkubwa. Unavaa namba ngapi? Angalia hiyo na. Namba 15 ama? Sasa yangu sitakaa kama ya toy. Cheki. Sasa mimi ni kama unaona? Hiyo ni number 14. Mguu number 14 bro. Hiyo ndio ni. Mguu number 14. Wewe toka bana. Shoot. Sasa umeanza meza sasa. Na si ungeongelesha ungeongea kiluya waongelesha hapa kidogo kiluya. Niongea. Wazalimia na Kiluya. Hapa. Waongeleshe na Kiluya. Salamu za. Natumieko salamu kutoka kwa baba na mama. Kutoka Ingogo. Huko Murende. Tunakulanga mtu. Ongelea. Se, wambie makazi. Nimekutana na Muluya hapa. Anaongea Kiluya. Nataka wasalimia ile salamu ya Kiluya. Unajua Waluya anapenda salamu? Mirembe hande. Mirembe hande. Siri zanga. Endelea, unacheka nini ngombe hii? Siri zanga ringo. Siburi langa ringo. Batu zanga. Baku zanga. Batu zanga. Burlaga kameka kae. Kameka kae. Busi baere. Obusi bende. Busi baere mirembe. Mirembe kabisa. Sao umemaliza? Salamu imefika? Sasa ndio tena kone kanje kana nyi bola. Aka nje bonango. Unasikia hiyo Kiluya kwani? Kuzi bola hili makaniko. Bola hili dianda soko. Bonde. Hata sijui anasema nini. Toka uende ngombe. Ingo. Enda. Na uleka hiyo tu kwa hiyo. Ngoja kidogo wewe usipige kelele hapa. Hello. Swagate steke hiyo kolonde. Mashuja. Siku hizi kwenye kuna nyesha? Unakula miwa? Mi naputanga bangi sana. Nataka bangi ya kikisi. Toka hapo. Usiangalia sana. Mbwaki ni wewe.